Wote tunamfahamu Ben Paul kama superstar wa R&B wa Tanzania. Inasemekana superstar huyu alianza muziki kwenye choir somewhere. Kwa sasa jamaa anatetemesha mawimbi ya kimuziki na sauti yake nyororo. Sio jambo la kishangaza kwamba wengi tunamzimia vibaya, vibaya. Vibaya, vibaya. Vibaya, vibaya, mi. Sofia, Sofia, nikupeleke mpunguzi. Sofia, Sofia, nikupeleke na mvumi. Yes, yes, yes. Ben Paul amefanikiwa ku make hatua kubwa sana kimuziki kwa kujiunga na recording label inayojulikana kama Pana Music. Katika exclusive na About Bongo, msanii wetu amesema, mimi kama Ben Paul upande wangu pia pamoja na management yangu Pana Music, kuna vitu vingi sana, vingi ambavyo vinakuja kwa mwaka huu. Ben Paul amesema kwamba kwa sasa itakuwa ni vigumu sana kwake kutokea kwenye video kama sio video ya viwango vya kimataifa. Kuhusu jambo la collabo, alisema kwamba anatayarisha kazi akiwa amemshirikisha mwanamuziki mkubwa sana wa kike kutoka Nigeria. Tulivyomuuliza ni nani, akatuambia ni top secret. Tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha collabo. Lakini muda ukifika tutawaambia watu nafanya collabo na nani na inatoka lini. Lakini pia vitu vingi vinakuja. Sawa mkuu, tutasubiri tu. Habari nyingine nyepesi nyepesi, Mr. Paul ametoka Ujerumani hivi karibuni kushoot nyimbo aliyoshirikishwa na Emmanuel Austin, ambao ni mwanamuziki wa Tanzania anaishi Ujerumani. Sijui itakuwaje hii. Sisi yetu ni macho na masikio. Sofia, Sofia, nikupeleke mpunguzi. Ben Paul hapa, and you're watching About Bongo. Hala.